Madhikoine mamwari wa mutigaire William Orentimama niwe Vivian Timama ni kuato gori rurire ni rwa Mathai maragomanite magishagura kuhuthira mweke ucio kuhinyiriria fata wa kurugama na mugambo mwe maundu ini megi ripoti ya BBI. This is the time for us to stand together. This is the time that God has given us to put the community in the right path. You never get a chance to have a BBI where you have to, you come and articulate your issues and put in the constitution. This is the time. Ni kusimama imara kutetea haki zenu na kama mmeshapata mau na mau hata hizo jingine zitapatikana. Umwe wa maudu mara atoguria ya mahinyiririe no ginya maroro ripoti-ini ino ni uhoro wegie migunda makiuga rere ti hida ria uteti. Tukiwache BBI na tukimbie 2022 tunataka kuchagua kiongozi na mabaya haya yote tumekaa nayo kwa miaka 20 na kitu hatujatengeneza, hakuna pahali tutaenda. We are going to give our views on the Maasai question, the Maasai rights. So you already made our stand that we support BBI fully, and at the right opportunity, through our patron, our views will be known to the committee. Ile yetu ipatikane, mashamba isungumziwe, mambo ya mara isungumuzie once and for all. Nigo gutigirira gutiri mundu watigo na thutha kuri kumenya maria mari ripoti ni ino ya BBI. Senator wa Narok Ledama Olekina akiuga ni mambiriria mihango ya gukinyiria muingi ripoti ino methomere. We are now in the process of translating it into Maasai so that the church can be able to help us. You know, the preachers, they preach very well. So we have an abridged version which is only 36 pages, which would be easy to be able to demystify. Mshemani munene wa kwarerio ripoti ino ya BBI urarerio county ini ya Kajiado kihara ini kia William Timama. Hadwini Hainoro TV, ritore kwenu wagui wa Mwagi. You will be sorely missed.